kuna watu waniambia, oh, wewe watoka Mombasa, wewe watoka Pwani, wewe Muislamu, unataka vipi urais? Mimi nikamwambia, my friend, jua na uelewe na ukubali, kama wataka, kama utaki, kama wapenda, kama upendi, sura hii utaiona katika ballot ya urais 2027. In 1997, walimwambia Raila Odinga, wewe vipi utapigania urais in 1997? But look at how and how big and successful Raila became over the period. So nyinyi hapa mnaniambia nini? Mimi nawahakikishia tutapambana kupambana safari hii. Na wakiletea noma, wakileta noma mbaya sana. Mimi nawaambia wajue kupambana, kupambana na serikali ya William Ruto. Kupambana naye haitaki mtu goigoi. Haitaki mtu mwoga. Haitaki mtu mwenye kuogopa kifo, mwenye kuogopa maskini, mwenye kuwa na uoga wa aina yoyote. Haitaka mtu kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Tumeelewana? Na mimi nawaambia safari hii wajue kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Watatuhesabu. Watatufanya nini? Watatuhesabu.